ok karibu wewe mwanafamilia wa chani letu ya ansa na kuku na leo tunakwenda kuangalia mambo ya kuzingatia katika uleaji wa vifaranga kwa njia ya kubuni ni rahisi kupata vifaranga shida ni kuvikuza kuku, vifaranga hivyo wewe kama mfugaji yapasa kuzingatia mambo haya yafuatayo katika kukuza vifaranga wako kwa njia ya kubuni jambo la kwanza safisha chumba kabla ya vifaranga kuanguliwa wiki moja kabla aifaranga kuanguliwa chumba chako kifanyia usafi na kisha pulizia vilidi jambo la pili andaa chakula bora ambacho kitakufikisha ndani ya wiki sita mpaka wiki nane bila kuchanganya chakula chochote au tunasema uh, kuchakachua chakula jambo la tatu andaa vifaa vya maji pamoja na chakula vifaa pia pia vifaa vya joto andaa ruda kwa ajili ya kupatia vifaranga wako joto baada ya kuku kutoa vifaranga baada ya kuku wako sasa wametoa vifaranga wakusanya vifaranga na kuwapeleka kwenye chumba hicho ambacho uh, umekipasha joto kabla ya kuwapeleka wape maji ya kunywa yenye vitamini anusu saa au saa kabla ya kuwapa chakula unapaswa kuzingatia joto katika chumba chako cha vifaranga ukiona kama vifaranga wako wapo karibu na chanzo cha joto basi jua chumba chako hicho hakina joto nzuri katika vifaranga pia ukiona vifaranga wako wapo mbali na chanzo cha joto basi tambua kwamba joto iliyomo ndani ni kubwa na ukiona vifaranga wako wanakula na kucheza vizuri basi jua kwamba joto imebalansi ni joto nzuri ya chumba kwa wewe mwenyewe kwa wewe kama, kwa wewe mwenye, mwenye thermometer wewe kama una thermometer hakikisha wiki ya kwanza thermometer yako inasoma nyuzi 35. na tano na wiki ya pili nyuzi isome 32, na mbili pia wiki ya tatu nyuzi isome 29 tisa na wiki ya nne isome nyuzi 25. na tano ndani ya siku moja utaona vifaranga wako hawatakuwa vizuri basi siku ya pili mpaka siku ya tano wape vifaranga wako antibiotic yenye vitamini ambao antibiotic hii Tume, we are, we are now recommended to use formula tunapaswa kutumia kutumiaioini formula. formula hii kama kutakuwa na mabadiliko katika vifaranga mfano kuarisha kinyesi au kushusha mbawa farm itawasaidia basi siku ya sita wape maji yenye vitamini pekee wape maji tu yenye vitamini pekee kuandaa katika chanjo na siku ya saba wape chanjo ya kideli ni ambao naasemani wape chanjo ya kideli kwa kutumia chanjo ya kidonge ili kutokupoteza muda jambo la kuzingatia hapa unapowapa chanjo ya kidonge hakikisha kidonge chako unapokifungua uki ukichanganye ikiwa mkono upo ndani ya maji ukishika kidonge ikiwa mkono wako upo ndani ya maji ndani ya maji na baada ya kumaliza hapo wape kuku wako na wape faranga wako na wakishamaliza mabakia ya chanjo hiyo kamwage chooni safisha vyombo vyako na mambo mengine yaendelee siku ya nane wape vitamini pekee siku ya tisa mpaka siku ya kumi na mbili wape aboti yenye vitamini au tima famu, koma, wape, tima, au wape tima famu, kama walionesha dalili mbaya awali na siku ya kumi na tatu wape vitamini pekee kuandaa na chanjo siku ya kumi na nne wape chanjo ya kumboro na chanjo hii ya kumbolo inatolewa vilevile vile kama chanjo ya kideli katika siku ya saba siku ya kumi na tano wape vitamini pekee siku ya kumi na sita mpaka siku ya kumi na tisa wape antibiotiki yenye vitamini na siku ya ishirini wape vitamini pekee siku ya ishiri na moja wape chanjo ya mdondo na siku ya ishii na mbili wape vitamini pekee lakini siku ya ishiri na tatu mpaka siku ya ishiri na sita wape antibotiki hao ukwako na siku ya ishiri na saba waweza kuwapa vitamini pekee siku ya ishii na nane siku ya ishini na saba tumesema tunawapa vitamini pekee tunaoandaa uh, tuna na chanjo na siku ya ishiri na nane tunawapa chanjo ya ndui ambayo chanjo ya ndui uh, inatolewa katika mbawa za kuku mbawa ma, katika bawa za kuku Awa, waw, kama sio mtaalamu wa kufanya hii chanjo ya, ya, ya bawa ya mbawa waweza kutumia mtaalamu yote yule aliyokwa karibu yako ili kufanikisha na chanjo hii, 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 hii andu, ya, ya, ya ndui ni ndani ya wiki nne ambayo ni siku ya na nane siku ya ishiri na tisa wape vitamini pekee siku ya selasini mpaka siku ya tatu, wape OTC 50, kwa kinga na mafua wape siku ya 34 wape vitamini, na, tunapa vitamini kuanda na chanjo siku ya 35 wape chanjo ya kumbolo ya pili. aha na chanjo ya kumbolo ya pili ni sawasawa na chanjo ya Newcastle katika siku ya saba katika siku ya saba hutolewa kama chanjo ya kidei inavyotolewa kufanya hivi utaona mambo yako yako vizuri utaona mifugo wako faranga wako wako katika hatua nzuri na siku zinazoendelea endelea kuwapa chakula cha starter ambacho hichi chakula cha kinazuia kuku wako au kuduma basi na hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo tumeona namna ya vifaranga kuwahudumia ndani ya wiki sita basi wewe kama ndio mara kwanza kutazama video zetu hizi za anza na kuku wewe kama mwanafamilia wa anza na kuku sahau kusubscribe, kushare na kukomenti video zetu ili kuweza kufahamu zaidi mambo yanayohusiana na kuku changamoto mbalimbali za kuku dalili na magonjwa yote yanayohusiana na kuku ili tuweze kuvuka mipaka ya ufugaji kufika sehemu tunakokwenda katika ufugaji asante na karibu tena katika video zetu zinazofuata